Maji yamesha nishinda na wewe, kwa nini nimekunywa mara ngapi hapo na kunywa nikipanda yanarudi. Nifunike, nasikia baridi, nifunike. Nifunike pole pole na wewe, uone kwamba unaniumiza kwenye shingo humo. Mimi mwenyewe hata sielewi. Natamani hata ningekuwa Mwanza kule, nikienda hata kwa shemeji akanisaidia. Wewe ndo kaning'ang'aniza nijeda. Angalia sasa ninaumwa. Subiri nende, kuna rafiki yangu hapo, nende nikamwombe msaada. Wapi hapo? Hapo mtaa wa pili hapo. Kama japo unga nje ukorogea uji. Sawa. Nyanyuka pole pole na wewe unaniumiza shingo. Juu kusema mimi ninaumwa na wewe. Sawa shoga yangu, vipi? Mume wangu ana matatizo. Mume wangu anaumwa fatuna hata pesa. Kama una japo unga, naomba nikamkoroge mume wangu uje. Hivi kidaa shoga yangu. Hivi unachomngangania mbuyu, unamngangania nini? Mbuyu mwenyewe maskini, hela hana, kama sasa hivi anaumwa, ndani acha shilingi hamna. Sasa mimi nisingekuepo ingekuaje? Kumbuka yule ni mume wangu na nampenda sana. Kidaa nisikize shoga yangu. Achana na mbuyu. Mbona Ruba anakupenda sana wewe, Kwani Ruba na tofauti gani? Sikiza nikwambie. Mimi sipendi kuona kwa katika hali hiyo. Yaani hapa nampigia Ruba sasa hivi aje. Hizo shida zako zote zinaisha. Kidaa shoga yangu, hebu nisikilize. Kumbuka mimi na yeye tumetoka hapa. Sasa kwa nini swala dogo kama ile afu nataka kukataa? Kwa nini? Mi sipendi kuona yupo kwenye shida kama hivyo. Hebu subiri. Nampigia hapa Ruba sasa hivi aje. Halo. Ruba. Njoo hapa kwangu sasa hivi. Aya poa. Sasa shoga yangu Ruba anakuja. Hizo shida zako zote zitaisha. Na hamna kwenda kwa mbuyu, hamna kwenda popote, kaa hapo tumsubiri Ruba mpaka aje. Kweli? Basa. Yaani mimi nimeshakwambia takia nani chao. Siku nikija nikamtia machoni yule rafiki yako yule nani anaitwa yule Kidawa. Yaani kitu nitakachokuja kumfanya yule. Serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania na spika wa bunge hawataamini. Namkata kichwa naenda kukitupa ziwani. Na kiwiliwili napeleka kwa. Kweli mimi ananiacha anaumwa, ananiambia niende kwa shemeji yake, rafiki yake. Ni rafiki yake. Aende kwa rafiki yake akamuombe aje atusaidie, alafu anaenda mpaka leo ni miezi miwili simuoni. Yaani labda asije akarudi kwa kweli. Ila Mungu tu amekusaidia wewe, amekupa roho yako nzuri. Wacha umenisaidia wewe mpaka nimepona. Sawa wewe kikubwa unywe dawa. Ni chakula ule ili upone. Sasa dawa nitaachaje na ninaumwa na wewe? Yaani niache dawa na ninaumwa. Niletea kingine mimi. Chakula kile pale nimekuwekea. Ngoja mimi niende nyumbani basi. Haya sawa. Nikashoshe vyombo na kula nyumbani nako. Haya Mwenyezi Mungu akubariki akuendelee kukupa na roho hiyo hiyo. Hata siku ya mwisho nikienda mbinguni tukaja tukafa. Nikifika nikakukuta huko. Nitajua huko huko ndo mbinguni na ngangania huko huko. Lakini nikafa nikaenda nikaikuta yule kidawa ile mbwa ile. Naondoka tena mpio, unajua uko ndo motoni ule. Nishakwambia mimi uaga sipendi. Yaani mimi ni special kwa ajili ya kuvuruga vuruga tu watu wenye tamaa kama nyinyi. Sasa Ruba, unataka usinikaribie. Usinikaribie na wala usiongee chochote. Mimi siwezi kuongea na wewe chochote kwa sababu unashindwa kutulia na mumeo tikisa visenti vidogo vidogo vinakuvunja imani kwa ndoa yako. Sasa sikia. Wewe nishakufundisha adabu, alafu kingine zingatia, afya yako ni muhimu sana. Mimi sina uhakika kama ni mzima hapa nilipo. Shanielewa? Sasa basi. Unaona ifunguo?
usije ukaigusa tena. We, toka! Usiniguse, toka! Nitakuvuruga, toka! Unabisha, unabisha, omba utoke. Nitahesabu moja mpaka ta. Usini, usiniguse, nitakuvuruga, toka! Toka! Mpumbavu moja. Afadhali mkukuta shoga yangu. Shoga yangu. Umeona kilichonitokea. Nilishakwambia yule mwanaume mimi hanifai. Kibaya zaidi hapo nilipo mimi na umo. Naenda wapi? Unajua kidaa wewe mimi akia Mungu. Yaani sita nikufananishe na nani? Hivi kwenye shida ndo unanikumbuka. Lakini ukiwa unakula vitu vyako unikumbuki. Toka umeondoka na Ruba hapa. Ndio kwanza leo unakanyaga tena hapa. Kwa hiyo leo amekufika shingoni, afu unaumwa, mimi nikupokee. Tushi yote rafiki yangu. Bibi na mimi hapa kwangu hata sikutaki. Fanya tu safari uondoke. Shoga yangu watu hawaishi hivyo. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa umenipeleka. Leo hii unakuja unanikana. Fanya uondoke shoga yangu, sinilete ushuru msaidizi. Siku nyingine ndo utakumbuka fadhila. Nenda. Kwa heri, kama unataka kuondoka. Sasa mimi naenda wapi? Najuta mimi. Bora ningebaki na mume wangu kuliko huu ushawishi ambao nilikuwa nimeuingia.